Baada ya matokeo yaliyowaduwaza Wakenya kwenye mbio za mita 10,000, Hellen Obiri alijikakamua vilivyo na kutetea taji lake la mita 5,000 katika uwanja wa Ecstatic Khalifa mjini Doha nchini Qatar. Mashabiki walimpa motisha na kumpongeza Obiri aliongoza kutoka mwanzo hadi mwisho na kushinda kwa muda wa dakika 14 na sekunde 26 uliokuwa rekodi katika mashindano hayo na kuiwezesha Kenya kunyakua medali ya 4 ya dhahabu. Ulikuwa usiku wa furaha kwa Wakenya. Kwa upande wa kinadada, Margaret Chelimo pia ulinyakua medali ya fedha katika mashindano hayo nyuma ya Obiri. Nobody could dictate to her. What a run by the Kenyan, giving them plenty to cheer. We had an amazing crowd from our fans from Kenya, so I said maybe to work hard, maybe to show them I can dance and I can win. So I didn't want to let them to be disappointed. And it's finished off. Nasema mashindano ya riadha yako nchi gani? Qatar.